much. Hata kama ameamua kwenda kuunga mkono kitendawili, si aende tu aunge mkono kitendawili, lakini awachane na mimi. Wacha mimi nimenyane na huyu kitendawili. Hii kitendawili aweze kunishinda. Huyu nitamumalizia asubuhi na mapema. Amani aje, amani aje, my friend. Tunaelewana? Amani, kwani mimi nashindana na Uhuru Kenyatta? Si nashindana na kitendawili? Sasa Uhuru Kenyatta hapo anashinda gani na mimi? Anakathirika ati nimelonji ati manifesto. Sasa manifesto, sini agenda ya kupeleka Kenya mbele? Kwani anakathirikia nini? Ati kwa sababu manifesto inazungumzia mambo ya watu wadogo. Sasa anajali nini? Hata kama yeye ni mtu mkubwa, si awachane na mimi tu nipambane na hao watu wadogo? Ama ni aje? Si ashughulike na manifesto ya mtu yake? Ya wale wadosi? Ama ni aje watu wa Mkinduri? Tumekubaliana? Jameni tutatembea pamoja. Mutanipatia huyu Mbeka Lentori awe gavana wetu, jameni. Jameni, naomba kura ya Mbeka Lentori. Naomba kura ya Mbeka Lentori kwa unyenyekevu. Awe gavana wetu wa Meru County. Hebu nione kura ya Mbeka Lentori, nione kura ya Mbeka Lentori. Naomba kura ya Gadore Murungi. Wapi Gadore Murungi? Aya. Na mimi naomba kura ya Kabea Bea, jameni. Naomba kura ya Kabea Bea. Huyu Kabea Bea. Hebu nione kura ya Kabea Bea, Kabea Bea, Kabea Bea, Kabea Bea. Wapi kura ya Kabea Bea, jameni? Jameni. Mutanipatia huyu Kabea Bea nitembee naye. Niunde serikali ya Kenya. Nikuje nimalize ile kazi iko hapa. Si mnajua kitendawili hata Mikembere kujua mahali iko ni shida. Anahitaji Google Map ndio aweze kufika hapa. Lakini mimi najua barabara zote hapa. Si mnajua